siku ya wanyamapori duniani. Nadhani ni siku nzuri ya kutathmini changamoto zinazokabili wanyamapori na viumbe wengine, lakini vile vile ni siku maalum kwa ajili ya kutafakari fursa tunazoweza kutokazitumia kwa ajili ya kuboresha maisha ya watu. Na niseme kwamba kauli mbiu ya siku ya wanyamapori safari ni partnership for wildlife conservation, ama ubia katika uhifadhi wa wanyamapori. Siku hii itatusaidia kutathmini changamoto na fursa mbalimbali kwa ajili ya kuboresha maisha ya watu na maisha ya viumbe ambao wana faida kubwa kwetu. Hii siku ya leo ya wanyamapori duniani, pia chuo kinaelekea katika kusherehekea miaka 60 tangu kuanzishwa kwake. Ikumbukwe chuo cha usimamizi wa wanyamapori mwaka 1963. Ndio chuo pekee ambacho ni kikongwe katika kutoa elimu hii. Na katika kukabiliana na changamoto za sasa, hasa kuzingatia ni miaka 60 tangu kuanzishwa, chuo pia kinaweza kuanzisha kozi mbalimbali na kozi mpya. Kwa kweli uwezo kuzungumzia uhifadhi wa wanyamapori barani kwa Tanzania na barani Afrika bila kutaja chuo cha usimamizi wa wanyamapori Mweka.